Hili ni eneo la Nyamguruma Busunzu, eneo ambalo linajengwa na mkandarasi. Yani lami na katika haijatumika. Mchina. Kwa pesa nyingi sana za Kitanzania, kilomita moja zaidi ya bilioni 1.3. Barabara haijakamilika na wala haijaisha, lakini barabara imepasuka namna hii. Waziri husika anapaswa aje kuangalia mazingira ya hapa. Hebu niambie, barabara inakuwa hivi hata miezi sita bado? Sio miezi sita, hajatumika, hajafunguliwa. Hapa natakuwa mkandarasi mshauri atuambie. Yaani haiwezekani mainjinia wetu wanakula pesa, wanafanya kila kitu, yani wanalipo maisha mazuri, wanaishi nyumba nzuri, halafu wanashauri hivi barabara. Kweli?